Nevertheless, the tide has turned, and you can see there the overall inflation is now, December was at 9.1%, down from 9.5 and 9.6. Hii ni ripoti hivi majuzi kutoka kwa Gavana Patrick Njoroge wa Benki Kuu ya Kenya maarufu kama CBK. Ripoti ilionekana kupunguka kwa mfumuko wa bei. Hata hivyo, kupunguka huko kukidhaniwa kumshusha punzi Mkenya kawaida. Kwao hali si hali. Shilingi 10 bado ni kidogo sana. Hiyo ni kidogo, angepunguza at least hata kama ni 190. Irudi 120, 150 ingekuwa fadhali. Watu wangeumia sana, na hakuna mvua, hakuna chakula, hakuna nini. Mashamba hayana kitu, bado tunafinyika. Rais alisema atateremsha ifike mahali fulani. Bado inafanya kupanda iteremki. Kulingana na ripoti hiyo, mfumuko wa bei umeshuka hadi asilimia 9 mwezi Januari mwaka huu, kutoka asilimia 9.6 mwezi Oktoba mwaka jana. Kwa bei za bidhaa kama unga, baadhi ya Wakenya wamekuwa kishuhudia kupunguka kwa bei ya bidhaa ya unga iliyopunguka kwa shilingi 10. Bidhaa hiyo ikipunguka kwa asilimia 26.7. Unga huku inauzwa 220, kingine inauzwa 210, na ile iko mwisho ni 200. Kwa hivyo vile mashamba hayana kitu, watu wako na njaa sana. Serikali si inasema imeleta mahindi, tunashangaa. Maduka mingi hapa hakuna unga ya 200, 190. Yote ni 220, 200, 210. Hata hivyo, bidhaa zingine zikishuhudia upungufu, zile za shambani kama vile tomato, hali imekuwa mbaya zaidi. Bidhaa hiyo ikinakiliwa kupanda kwa asilimia 8.1. Na sasa, kwa familia nyingi mchuzi unaotokana na tomato utakuwa jambo adimu kwao kupatikana. Yo, unaona ukikuja inafaa uuze namna hii. Unaona bei yake? Unauza na bei, unaona? Kuko na 10, kuko na ya ine 50. Kilo moja ya tomato kwa sasa ni shilingi 102 ikilinganishwa na mwezi Disemba mwaka jana ilipokuwa kima cha shilingi 97. Ile kitu iko juu sana saa hii ni nyanya na viazi na madizi ya kupigia watoto. Hata sukuma saa hii, hata ukienda hapa kwa ile kipanda, ile sukuma ilikuwa inauzwa na ile bao. Saa hii moja ni 10 bob na 3 bao. Nyanya ina iko bei kali, iko juu. Sio vile walikuwa wananunua last year, unless kunyesha ndio maneno hivi mzuri. Wakulima kufeli kupeleka bidhaa hii sokoni kutokana na kukosekana kwa soko lake na mabadiliko ya hali ya anga ni kati tu ya mambo yaliyopelekea kupanda kwa bei ya tomato. Lazima itateremuka. Hii mambo inaendanga, unaona leo iko juu. Mungu akisaidia kunyeshe, tunajua kila pahali kuta watu watapanda. Lazima itateremuka, na inateremkanga mpaka inafika hata mpaka 3,000.